Young Africans kwa jinsi nilivyoangalia ule mpira, ile ilikuwa kama sherehe tu ya Diala, kwa sababu Yanga yenyewe jana walikuwa wanacheza show game na hawajatilia kilini mechi ya jana. Walikuwa wanacheza kama sherehe kufurahisha mashabiki wa Yanga, na kama wangecheza kama zile mechi za kimataifa, jana tulikuwa tunashinda goli nyingi sana. Sana tungeshinda. Na kama ulivyotazama katika game hiyo, pengine Young Africans walitendea haki au walicheza kama wamezidiwa kwa sababu ya uchovu? Young Africa haijawa na uchovu kwa sababu ile ni timu kubwa, imezoea mashindano makubwa ya kimataifa. Kilichofanyika jana ni kucheza show game, mpira mwingi, pasi fupi, ni mpira wa burudani. Hata sisi tumeenda uwanjani, tunaenda kuangalia burudani. Hakuna, hatujasema leo tunakamia, hapana. Sisi ligi ya ndani tunafanya kama tunavyofanya jogging, hatufanyi kama tunacheza ligi, kwa sababu hii ligi ya ndani sisi tumeshaikamata, na maana tunapocheza tunacheza kama mazoezi tu kwa ajili ya kujiandaa ligi ya mabingwa bara la Afrika. Lakini kwa ligi ya ndani sisi hatuwezi kuhesabia, kwa sababu timu tunazocheza humu ndani, timu nyingi ni dhaifu. Wengi wamejiuliza maswali, kwa nini Duke Abuya amepewa mchukua mchezaji bora katika mechi ya jana, kwamba kwa nini wasingemtafuta mwingine na baada ya kumpa yule? Anastahili, yule ni mchezaji mzuri, kile alichopewa anastahili kwa mchezaji bora wa siku ile. Wameangalia kiwango chake na jinsi alivyocheza, anastahili kupewa lile tunzo. Kwa anachokifanya kipa Msheri, kwamba kwa nini asiitwe kwenye timu ya taifa ikiwa Yakubu anafungwa kila wakati? Timu ya taifa, wale makocha wa Swahili tuliokuwa nao hawajui kuchagua timu. Wanachagua timu kiurafiki, kiundugu, kujuana, kwa sababu yule golikipa Yakubu huwezi kumwenzisha namba moja timu ya taifa ukamwacha Misheli, kwa sababu Misheli ni golikipa mzuri. Ndio maana hata timu ya taifa haijafanya vizuri kutegemeana na makocha tuliokuwa nao, ni makocha ambao udhaifu, wameshindwa kuchagua wachezaji wazuri. Ndio maana mimi nasema hawa makocha weusi hawa kwa hapa timu kubwa kama hizi tunafanya kosa. Siku moja nishasema, wakasema wao, kwa nini wadharau watu weusi? Sio kuwadharau, utendaji wao wa kazi ni mbovu, kwa sababu unashindwa kumchukua golikipa wa maana ukamchezesha pale kama Misheli tukapata matokeo mazuri. Wewe unaenda tu kumchukua golikipa yote unamtaka wewe ukamweka pale kwa ajili ya urafiki. Sasa ile inakuwa na haribu, sababu Misheli ni golikipa mzuri. Yaani yule ndio ilibidi awe panga pangua timu ya taifa, ni golikipa mzuri, yule ni level ya Diala. Yule ni level ya Diala. Mimi nashangaa yule bwana mdogo haitwi timu ya taifa, lakini kwa sababu ya urafiki. Na inawezekana Gamonda atamuita kama hajaitiwa tu na watu wengine. Kama Gamonda atatumia akili yake ya kuchagua wachezaji, yule kijana ataitwa. Unadhani kwenye Afrika anaweza kaitwa? Ataitwa kama Gamonda atatumia akili yake, sababu hao makocha sometime wachezaji huwa wanachaguliwa. Kwa sababu kama uchaguliwi huwezi kumwacha Gamondo ukachukua Yakubu. Huwezi kumwacha wewe Misheli ukachukua Yakubu. Sababu Yakubu ukimwangalia anafungika kirahisi. Ana umbile zuri, lakini bado uzoefu wake ni mdogo. Tofauti na Misheli. Misheli anachezea timu kubwa. Unajua unapomchukua mchezaji ambaye ametoka timu ndogo ukampeleka kwenye timu ya taifa unafanya kosa. Kwa sababu wewe huwezi kumchukua mchezaji ambaye ametoka timu ndogo kama Simba alafu kampeleka timu ya taifa, alafu unamwacha mchezaji mkubwa anachezea timu kubwa kama Yanga Afrika ukamwacha, bado hujafanya sahihi. Hata sisi timu ya taifa inakuwa anatupunguza nguvu. Tumeona Pacome Zouzoua anapoanzia nje kuna mambo fulani yalikuwa yanajitokeza, timu kama inazidiwa fulani, anapoingia kuna mambo yanabadilika. Je, kwa mtazamo wako ni kweli wale wanaosema kwamba Yanga bila Pacome Zouzoua inakuwa sio Yanga? Hapana, wanaosema hivyo wanakosea, au tunaweza kusema mashabiki mandazi ni watu ambao hawajui mpira, kwa sababu wale labda wanaangalia burudani. Unajua mpira wa Tanzania ukisimama juu ya mpira wewe ndio unaonekana kuwa hodari. Sasa Pacome uwezo kusimama juu ya mpira huo uwezo anao. Sasa anapokosekana wakawepo akina Yakuba, akina nani hawa, akina Ekua, akina hawa aliochukua tunzo jana, huyu nani huyu? Aliochukua Duke Abuya. Utaona timu haichezi vizuri kwa sababu washabiki wengi wa Tanzania wamezoea mchezaji apande juu ya mpira. Sasa hata huyu Pacome asipocheza timu itapata ushindi
na timu itacheza vizuri kwa sisi tunaoelewa mpira. Ila wale wanaokuja mpilani kama wamekuja wamelewa pombe kwa ajili tu ya kufuata watu midundiko, wanaweza kusema sipoingia Pacome timu haiwi mzuri. Sio sahihi. Ila Pacome mimi namfananisha na JJ Okocha wa mwaka 94 Super Eagles ya Nigeria. Ina maana anasimama juu ya mpira, anaburuza watu 6. Ile ni burudani katika timu. Ndio watu sana wanachokifuata. Wanafuata burudani kwa sababu sehemu yoyote unapoenda cha kwanza ni burudani. Sasa wale wachezaji wa Yanga hawana udambwi kama wa Pacome, na kila timu inatokea mchezaji mmoja pakao na udambwi. Lakini katika ukanda wa bara la Afrika kwa muda huu timu zote naziangalia, hata bara la Asia na Amerika, hakuna mchezaji mwenye uwezo ule kama Pacome. Ndio maana watu wengi wanamisi zile vitu, wasema bila Pacome timu haichezi vizuri. Sio kweli, timu inacheza vizuri. Lakini watu wanafuata burudani, wanafuata furaha, kwa sababu unapokuwa na mchezaji kama Pacome, vile vituko unaofanya, anapigwa chenga, mtu sio kama atakuvunjika mguu, wao wanashangilia, wanaona raha. Yaani kama vile tunapocheza na Simba, wao wanatabika Simba, basi wao wanaona raha. Sasa sio kama tutashindwa kupata matokeo kwa ajili ya Pacome, hapana. Wao wanafuata burudani. Okay. Yeah. Namzungumziaje mchezaji Ekua ambaye amepewa nafasi sasa hivi anaonekana mara kwa mara anaanza. Kwa uchezaji wake mpaka sasa hivi unamwonaje? Maana wengi wanasema Ekua ni kama hamna kitu hivi. Yule ni mchezaji mzuri. Unajua huu mpira jinsi ulivyo, kuna wachezaji ambao wanaweza kufika katika timu wakafanya vizuri moja kwa moja, na kuna wachezaji wanaweza kukata miezi mitatu bado hawajakaa vizuri. Sababu hata Ulaya tulimuona Torres alipotoka timu ya Liverpool akaenda timu nyingine, alikuwa anafanya vibaya, lakini alikotoka alikuwa anafanya vizuri. Unaona? Sasa ndo mpira jinsi ulivyo, lakini atakuja kukaa vizuri kama alivyokuwa amekaa Prince Dube, ambao wachambuzi wengi walikuwa wanapiga kelele Dube. Sasa hivi naona ananyamaza. Ametufikisha pointi 4 ligi ya mabingwa, na jana kafunga goli Dube. Naona wachambuzi sasa wanaona aibu, wamekaa chini wanalia sasa hivi, wanaona aibu. Na hata kwa huyu Ekua itakuwa hivyo hivyo. Lakini ile penalty ilikuwa ni halali kweli? Penalty aliyofunga Dube waliopewa Young Africans ilikuwa ni penalty halali, ama maana kuna wengine wanasema haikuwa penalty halali ile? Hii mizozo kila siku inatokea. Kwa Yanga akifunga goli offside, Yanga akipata penalty inakuwa sio sahihi, kwa sababu hata mtu yote anapofika level ya utajiri, maskini huwa wanamchukia. Sasa level iliyofikia Yanga sasa hivi, watu wengi wenye hali ya chini wanaichukia Yanga. Yaani ndo maisha jinsi yalivyo. Ndio maana hata tajiri sasa hivi hawezi kukaa Buguruni au Mbagala, atauliwa, atatiliwa sumu. Lazima tajiri akakae Masaki na wenzie. Yaani unapoanza kupata pesa huwezi kukaa na malofa, lazima ukakae Masaki. Sasa hata hii Yanga sasa hivi, sisi kucheza hapa Tanzania kwa sababu ndo nchi yetu na ligi yetu, lakini level yetu sisi ilibidi tucheze Spain, Ujerumani na nchi zile kubwa za Ulaya. Ufaransa, Norway hatuchezi, Ulaya za malofa zile sisi hatuwezi kucheza. Nchi hizo ambazo nimekutajia. Sasa sisi tunacheza ligi ambayo wanaotufuata wengi ni malofa. Hadi Simba ni malofa, kwa sababu kama timu haina makao makuu si lofa huyo. Simba mpaka muda huu Mangungu hana ofisi, kazi zake labda anafanya nyumbani kwake. Mohamed Ali hana ofisi, sababu mimi pale Msimbazi mimi nalijua jengo la Simba kuliko hata mwanachama wa Simba. Fremu zote nazijua. Kipindi cha nyuma palikuwa na fremu 14. Sasa hivi zimeongezeka. Baada alipovunja akajenga, lakini hakuna hata ofisi ya Simba pale. Na sheria ya mpira duniani, timu, makao makuu, kila kitu kinafanyika pale. Maduka ya klabu, unaona, ofisi, kila kitu kama unavyoona Manchester, kila kitu pale, au kama unavyoiona Yanga pale Jangwani, unaona kila kitu pale chini pale kuna National Stadium Kaunda, National kushoto hapa. Hii makao makuu ya Yanga kushoto kuna uwanja National Stadium Kaunda, ambapo mwaka 74 tulifanya mazoezi pale. Kuna vifusi vya mchanga pale. Vifusi ndio uwanja unajengwa ule ulikuwa uwanja ambao unachezwa. Amekuja kuzindua rais wa Zambia mwaka na 70. Mwaka 74 tunaenda kumfunga Simba Mwanza. Mashabiki 10 kutoka Simba walikufa kule Mwanza. Tulitokea pale Kaunda, National Stadium Kaunda. Sasa klabu inatakiwa iwe vile. Kama Yanga sasa hivi utampata wapi? Utaenda Kaunda pale uwanja wa Jangwani, utaenda pale. Lakini Simba sasa hivi utampata wapi? Simba ni wahuni ambao hawana ofisi mjini. Bwana, tuwazungumzie Simba Sport Club. Kundi wa Msimbazi wao jana wamesema, wamebadilisha msemo wao, walikuwa wanasema pia matatu. Sasa hivi wanakuambia
Bajabiri bana anaingia dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza anaingiza, anapata goli Bajabiri. Umetazama kwanza namna ilivyokuwa mechi ya jana ya Simba dhidi ya Mbeya City, namna ambavyo walivyochakazwa, wale waliokutoa jasho wewe hapo, lakini wao wamepigwa kama ngoma. Sawa, mpira wa jana nimeangalia. Unajua Simba sasa hivi kuna mgogoro mkubwa ambao unaendelea. Simba Sports kuna mgogoro mkubwa ambao unaendelea. Mechi ya jana ni mechi ya mchongo. Mechi ya jana? Ni mechi ya mchongo. Kama ingekuwa Ulaya wale wote wangeshushwa daraja. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninapoangalia timu, ninapoangalia mechi, naangalia kwa ustadi mkubwa, naangalia makosa ya wachezaji, naangalia makosa ya beki. Unaona kabisa jana Mbeya City hawajawa katika mfumo wa kimpira. Kwamba wameuza mechi hapo. Mimi sijasema wameuza mechi, lakini mechi ya jana naona kama mechi ya mchongo. Kabisa. Pale mna mechi. Simba anatengeneza nafasi kama 14. Ameshinda goli 3. Ina maana hapo Simba mna timu ilibidi washinde zaidi ya goli 8. Nafasi 13 au 14 unapata goli 3. Sio sahihi. Mbeya City walikuwa wanajitengenezea wenyewe nafasi. Wanatengeneza, Simba nakosa. Sijaona alichokifanya Mbeya City. Nadhani wapi Mbeya City ambapo walizidiwa mpaka dakika kufungwa magoli 3 ikiwa nyie wamewatoa jasho. Mbeya City hawajazidiwa, ndio maana nikasema ile mechi ni ya mchongo. Kabisa. Kwa sababu mechi inapochezwa unajua kabisa hii ni mechi ya ushindani. Na mechi ya mchongo naijua. Pale kuna alichocheza. Kwanza Simba kushinda goli 3. Ndio waamini kuwa ile ni timu mbovu. Wale ilibidi wafungwe goli 8. Sababu nafasi wametengeneza nyingi. Mpaka yule Muhindi kafunga goli ya Bijabili, na wenyewe Simba sasa hivi wapo mtaani nasema tumeshapata forward. Lile ndo goli lake la mwanzo, ndo goli lake la mwisho. Yule Bijabili kama tafunga goli tena klabu bingwa bara la Afrika, kwa sababu hizo hayo mashindano ninayozungumza kule kuna makatili. Kule mna Mbeya City, kule kuna Namongo. Yaani kule kuna watu kweli kweli. Kama tafunga goli, tiketi ya Mohamed Ali ya kwenda Mtwara, akashuke katika uwanja wa ndege Airport Mangamba na kurudi Dar es Salaam, tiketi ya ndege mimi nampa. Kwenda na kurudi, na nakatia tiketi ya ndege. Kama atafunga klabu bingwa, na ndo nitaamini kweli yule ni mchezaji. Mule mna mchezaji. Mpira wa jana mtu yote anafunga tu, hata mtoto wa kike kusimamisha mbele pa anafunga. Lakini ukiwasikiza wengi mashabiki wa Simba nakwambia sasa hivi wana amani, wana furaha. Kwa hiyo yale yote aliyopita wamesahau. Nadhani sahihi kwamba wasahau kwa mechi ya jana ambayo walioshinda. Hizo ni akili za kuku, kwa sababu kuku unaweza kumfukuza hapa karudi tena. Ndio wale mashabiki wa Simba. Watasahau kitu gani wakati Liga Mabingwa hawana hata pointi moja? Ndio timu ya kwanza duniani ina goli alafu haina pointi. Hajawahi kutokea. Yaani timu ina goli alafu haina pointi. Hajawahi kutokea. Sasa wamesahau kitu gani? Pale hakuna cha kusahau. Wale ni mambumbumbu. Nakwambia Matola apewe timu bwana. Matola ni sahihi kupewa timu kwa ligi ya ndani. Ana uwezo akashika hata nafasi ya 4. Lakini klabu bingwa bara la Afrika Matola hata pointi moja hapati. Sio kocha viwango. Elimu yake kwanza ni ndogo. Anamzidi Pantevu. Pantevu gani? Yule wa Matatu. Yule nani Matatu? Sasa Matatu kwa nini kocha? Si wamesema manager, sijui wanasema ni manager. Unajua hawa viongozi wa Simba ni ongo. Mara huyu ni manager, mara ni kocha. Wanasema yule alikuja kama manager, lakini tunashangaa akafukuzwa. Sasa manager utamfukuza vipi wakati husiki na timu? Anahusika na timu ni kocha Matola. Ilibidi afukuzwe Matola. Yaani ile wanawapa bumbuazi mashabiki wa Simba ili wazidi kuchanganyikiwa. Na kwa sababu wale ni watu mambumbumbu kama hivyo nakwambia tumeshasahau. Sasa unasahau kitu gani? Kwa sababu Liga ya Mabingwa bara la Afrika ina hela nyingi. Ukifika robo unapata pesa nyingi. Unaona bwana? Sababu hii ligi ya Tanzania Simba atashika nafasi ya 3. Inawezekana kapata milioni 30. Ni pesa ambayo hata wewe ukipewa ukaenda Mwanza naisha njiani kwa matumizi. Morris Abraham wanamuimba sana, anaonekana ni mchezaji mmoja mzuri sana. Wengi wanasema hivyo. Kwa kweli unamsemaje? Unamzungumziaje Morris Abraham? Morris Abraham mule hamna mchezaji. Yule kama Kebo Dennis. Mule kwa mimi ninaofahamu mpira, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kujua wachezaji wa mpira dunia hii ambayo tunaishi. Mule hamna mchezaji. Yaani sawa na mtu ambaye ana familia, ana hela. Kila siku watoto nawalisha matembele na kwamba matembele ya leo mazuri, haya yanaongeza damu. Sio kweli, ana pesa.
lakini angekuwa na pesa angenunua samaki mkubwa. Yaani wale Simba wamekwama, mule hamna mchezaji. Yule anaitwa nani? Morris Abraham. Morris Abraham. Yaani yule pale Yanga hata hisabu akae anakaa juu kwenye jukwaa. Wanamfananisha na Pacome yule. Wanamfananisha na Pacome au Bukta Pacome? Wanamfananisha Pacome. Sio rahisi. Yule anamfananisha na Bukta Pacome. Kama ukifananisha na Bukta Pacome ni sawa, lakini sio yeye umfananisha na Pacome. Sio sahihi. Bwana. Pacome ni level ya JJ Okocha. Pacome ni level ya Twalib West. Pacome ni level ya kina Emmanuel Amonike, alikuwa anavaa jezi namba 9 Nigeria, timu ya taifa. Sasa tutamfananisha na Ibrahim. Alikuwa anachezea wapi yule kijana? Kiwango chake ni bado kufika level. Yaani yule kiwango cha kucheza Yanga bado. Hata Yanga B bado. Kwa jinsi Yanga ilivyojiwekeza kiuchumi na wale wachezaji waliokuwa nao bado. Tumalize, Simba wanaenda kukutana na Azam tarehe 7. Unaona itakuwa ni mechi aina gani? Azam wana uchu na point, lakini Simba na wao wana uchu na point. Unazungumziaje? Wale wote ni mfuniko na pipa. Kwa sababu kocha wa Azam hana uwezo, anacheza mpira wa kizamani wa kidefense. Ibenge. Ibenge hamna kocha pale. Anacheza mpira wa kudefense na mpira ambao mimi siupendi. Ina maana Simba atashindwa kufunga kwa ajili ya Ibenge. Ana defense na Azamu atashindwa kufunga. Yaani ngoma itakuwa draw bila kwa sababu mpira anaocheza Ibenge ni mpira wa kizamani ambao hauna mifumo, sio mpira wa kisasa. Ina maana ile mechi itatoka draw. Pipa na mfuniko wamekutana. Nikushukuru sana. Asante.